nitumie tu 70 bob. Nataka tu nikule. Alafu 70 bob pekee hiyo itatosha ya kunini. Madama. Nice. Asante. So unachua ni kwambie kitu moja. Huo lecturer. Hello. Do you know your lecturer karibu anipatie missing mark? Obienji, lecturer Obienji. Ah. Hello. Kama sio ni mtiaji aje. Hello. Hello. Yes, na kupigia. Sawa. Unaona hii place? Na maana mimi nipenda. Ije kwa ile thing. Eh, unajua hii nyama ukikula ikiwa baridi. I use the same kama saa hivi ni iko na moto. Especially unaona parts za sideways. Inafaa mtu anakuwa very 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 cautious ukishika juu unaweza shika sahani. Imagine sasa kule mabati. Kwani wewe ni Iron Man? No, I mean sema vitu zingine kama hizi. Kula. Kula. Ngoja nikwambie kitu moja. Najua mnajiuliza nimetoka wapi. Watu ngoja kwanza. So niko na kuambia lecture ubingi. So niko nasema wasi wakipata na place kama hii na kuna nyama. I call that a good meeting. Hiyo ndio mkutano poa. Eh? Kwanza mkutano imepikwa poko. Tamu. Tipo. Tamu. Ndio maana mimi usema time yenye mnapatana kama marafiki. Mnafaa mpatane mahali kama hapa. Do e friendship. Trust me, haitatoka kwa hii sahani. Inatoka kwa hii meza. Na haitaishia kwa hii sahani. Lazima tupelekane mahali in the future. Mimi usema hivyo. Na mkono yenye inapeana ndio Mungu anabariki. Unataka kula ungesema. Mambo mengine hapo ukituambia sijui ati mkono inapeana, mkono ndio inapewa, ndio ikipewa inapewa. Bro umetokea wapi? Mbona watu wanataka? Nikatu even. Tuosha mkono. Mungu anakuambia ukichukua zile miezi tatu kufanya hiyo semester. Sasa niulize, hii bill tutafanya aje sasa? Niulize unafanya course gani? Human resource. Human resource. No, mimi sema lazima nipatane na watu resourceful in this life. Kama saa hii unajua ningekufa njaa. Singekufa njaa juu nilikuwa nishaorda nyama yangu kilo 3 yenye itakuja tukishamaliza hii. Pesa iko na nyama nishaitisha kilo 3. So, acha tukule hii tukijuana, alafu hiyo ikikuja tunakula sisi wote pamoja. Si hapo tuko sawa? Ah, hiyo iko sawa. Na mimi kosi yangu. Unafanya hesabu? Nafanya nini chain supply manager. Chain supply manager. Mm. Ah. Sina maana hiyo gari tuna supply hapa. Inaenda chain. Tukiwa tunaipigia hesabu. Huyu jamaa unamjua? Ndio. Nani mdani mnajuana? Kujuana haijalishi. Haijalishi. Unaweza patana mtu wewe demu wenye uko naye sasa hivi mkipatana mlikuwa mnajuana. Amkuwa mnajuana. Urafiki inatokaga mahali yenye auoni, unanielewa? Inatokaga mahali yenye. Hauwezi jua. Na hauwezi elewa. Bro, sasa urafiki na yoga leo tumechukua. Unaingiana wapi? Unaona dulu nanyongwa. Sure. Nini urafiki gani unaza unaongelelea? Urafiki na ugali bro. Leta kilo 3. Achana nayo. Nimewaitishia kilo 3 ndo tujuane. Ndio mjue mimi ni mtu wa heshima. Nataka kuniangalia ni kama nimekosea jamani. Hii ni mambo ya dunia. Usiache ndugu yako akufe njaa. Tunaelewana? Kama hii base watu wanakujanga hivi bro. Nilizara dishi tu ni kile. Sasa mimi na sijui na mkula report. Na yule Mungu awabariki sana. Bro sikuja hapo. Simesema kilo 3. Yeah, you know ni venye nataka. Unajua mko wa 3. Nikikua hapo labda niitisha kilo nyingine zikue 4. Unanielewa? But sasa juu ni 3 acha mimi nijiondoe. Nye mkule hiyo kilo 3. Walete kilo 3. Wewe na malipe. Wewe.
Kuja mana tubeba aje. Dissolve! Dissolve. Hey!